Kaka Julie, piki piki sogea, alivaona nzuri, midadi kupanda, eti ya wizi, Kaka Julie,
Thank you.
mtoto mdogo kuingia na nikakuta mama mmoja kamuliza, we mama be, unajua juli? Hajakosa kitu mimi wa kaka yangu. Unahakikisha ndio huyo huyo. Ndio huyo huyo. Mtoto dogo kaondoka. Akamkuta mama mwingine na mama kamuliza, we mama, be, unajua juu? Huyu huyo. Unahakikisha ndio huyo. Huyo huyo huyo. Kwani je? Kaka yangu anataka nimwombe sigara. Wewe unapata sigara dogo wote? Alisogea kwa kaka Juli, kaka Juli, wewe umekamisho, kaka Juli, wewe umepika mwisho, kaka Juli, wewe umepika mwisho, kaka Juli, wewe umepika mwisho. Tata kasogea kwa kaka Juli, Juli kasukuma kijana Juli kwa ubao. Kumila kwa makatupa, tato mdogo limekubani, na mtoto karudishia ngumilu. Mtitu mechacha madani ya holu, ndani ya muziki, kaka Juli, wili. Wili umepika mwisho, kaka Juli, wili. Wili umepika mwisho, kaka Juli, wili umepika mwisho. Unatujua si nani? Angalia chunga sana. Leo kazi ya Juli, unataka kuungana na wewe. Sogea pembele tusikumalize. Mama alisogea, maboda boda panga walizatoa. Kwanza napatikana Saudi Arabia, jamani alikuwa majambia usiku ya nanga. Watu walibomoa wena uwa. Kila mmoja libita na pojua kuya kimia majambia ayo. Kaka Juli, wili, wili umepika mwisho. Kaka Juli, wili, wili umepika mwisho. Kaka Juli, wili umepika mwisho. Kaka Juli, wili umepika mwisho. Kaka Juli alipigwa majambi ya tembea. Uwa mebomolewa mwenye mbiki vyombo simamisha kabitu. Hatutaki haja ya vyombo hapa, tukuje kuiba, tumekuja kumaliza Juli. Subiri tufanye kazi alafu bisi kutaendelea. Kaka Juli, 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 kaka Juli
nini nyinyi kwa nina ni uya nini Maboda bada wana matutu wali mwadi ya jule Unaulina tunacho kuhuya wakati unajua Nyinyi nani? Wewe sindu kutakuwa na matumu leo kazi ya kumeisha Umauti unaye Jule limasikia maneno ya vijana wana matumu katakuta nangu lengwa toke minye Jambi ya siko nilili tuwa pande wa kizogo Nilikata mishipa kubaki ya korome alianguka tena kwa nye Baba damu hapo kumwagikai Hakuna hai aga dunia tukukumutike kukuona Kaka Juli wizi Wizi mefika mwisho Kaka Juli wizi Wizi mefika mwisho Kaka Juli Wizi mefika mwisho Kimbia kwenye muziki fika nyumbani kumwambia mkeo We mama watoto fuga lango, siku kumeja fuga leo Yuli amekufa, sijui kama yuko nzima Kama undi amelala, yule alivyopanda kwa kusitahili Tena nene wakia tapendeza na kukuzi hizopo wazimepozwa Na maboda boda na matunu, kaka Yuli Mwada walibona tumemaliza kazi wakasema hivi Kata na majani kwa ulama sasa kwa mkoa wa Mtwara Bada jiji la Ngalola tunaye Wangalola siwa kumfika tumamwita leo Kati anaye Bado na malembo Na yeye wana malembo tunanjua kwa jina Anaitwa Mbongo Kati anaye Tukirudi hapa tunafika na majani hapa hapa yuko Judo Kati anaye Mimi we niko kilio cha jamii Tena sani na ilimisha we jamii Kitaka kulijua kabila langu Ninataja tena kwa mabubwa na ishi na kujua Napika vitumbua upande kuungua Kwa kuliza mibua mafuta ya mabua Ukitaka bubua ni mabua Kaka nyuri wili Nie, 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 nie
kosa wewe. Baba ya kanda dalifika, cha kwanza kukua na kiki. Mautika ya ruhu ya nikwe nini na manyani. Na wadha kusiyo na kukubari kili kumbari na kwa na wake wako. Na wadha kutuza. Akita ni kosa tu. Unamu kukwara na wewe. Ata mecha kanya na wizu. Unia ongea ya mana. Mata juri kala lepe poni. Imetoka iyo bobo. Kukubebo ni wanakukata. Kimeza puna na kwa na nini. Mata juri kala lea era. Mita nika godo. Kwa era wanakukata. Andalisi kama kawaida. Kaka juri lala kiki. Yekiwe kupenda. Kwa juri mepata uku. Mango limepigwa na bobo simba na chinga ndio piga beat. Sauti ya pili ni Hamisi. Sauti la tatu ni kwa bwana Mseko. Beat la upande wa pili linapatikana Mudi huyo. Nikakwambia imetoka hii. Kaka Juli lili. Ni bwana wangu wewe. Wewe umefika mwisho. Kaka Juli lili. Jamani karibu na wamieni karibuni hapa. Wewe umefika mwisho. Mteko. Asante sana.